Morobelionga buno oyo nokorekana ase chinsemo chia Kenyenya gose sub-county ya Kenyenya oyo nyarekoba gokoragwa nomo deputy county commissioner bwenseme yo Silvano Mtembei oyo raba na inchi na bobisa bande gosimeka emete yo omulikito Dominic Onderi naikirana ase chinsemo chio kulende yenere nkwana yo mo deputy county commissioner we sub-county ya Kenyenya Silvano Mtembei. Tunasema pole kwa wale ambao wamekufa katika haya mafuriko, lakini ukiangalia sana sana katika usemi wake rais ni kwamba haya majanga tunapata kwa sasa yanaletwa na kutotunga mazingira yetu, kwamba sisi kama binadamu tumechangia katika kuharibu nini mazingira, na ili majanga haya yatoweke katika maisha yetu tuko na jukumu la kuhakikisha kwamba tumechunga mazingira. Na njia moja wapo ya kuchunga mazingira ni gani? Upanzi wa nini? Wa miti. Wa miti. Waku ukolibeka une spirit. Omotonde mbwato kabere okor gulipera. Lipera onde bwansi oromo gusina matenga lipera ni ndagera asinge njonga. Lipera lie kerenjara ya kulire ngoragerore na ande na liko konya lia gusikia silituko asilituko linde. Kato okome okori afka ritunda likwa morro okonyora afka to emente amafta umubire. Ekere chingegete chibariete.